majina naitwa Rachael Chikawe na umri wa miaka 22, ni mjumbe kutoka tawi la Arusha. Internship kuingia katika shirika la TCA ni kutokana na kuwezesha wanawake na vijana kuingia katika katika ujasiriamali na kupigania kizazi pia. Na jukumu langu kama mjumbe katika tawi la Arusha ni kuhakikisha vijana wanapata haki zao kimsingi na kutoa elimu ya ujasiriamali pamoja na kutoka. Pia katika tawi la Arusha pia tunawawezesha vijana kupata haki zao kwa kuweka akiba na kujikita zaidi katika ujasiriamali kwa njia mbalimbali, kwa mfano kutengeneza sabuni, kufanya biashara mbalimbali. Na pia katika MCA tunatarajia mwakani katika miaka ya 2035 tunajikita zaidi katika kuna mradi ambao tunatarajia kuwa na kuna mradi unaitwa exchange, tunatarajia kuwa na viongozi bora utakaoshawishi vijana